Hello, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Hii recipe ya leo ni kwa wale ambao wapendaji wa chai ya jioni. Unaweza ukatumia recipe hii kwa kushushia chai yako wakati wa jioni, na ni recipe simple sana, vifaa vyote unaweza ukavipata nyumbani kwako. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu zinazokuja hapa kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Kama unavyoona hapo, utahitaji yai moja na sukari utapima kiasi cha vijiko vitano, na baada ya hapo basi chukua kijiko chako, changanya vizuri sukari yako mpaka pale sukari yako itakapochanganyika vizuri na yai au mpaka pale sukari yako itakapoyayuka. Na kama unavyoona hapo sukari yetu ipo tayari, tutaendelea na hatua inayofuata ambayo tutapima vanila kiasi cha kifuniko kimoja. Unaweza ukatumia vanila yoyote ile, au ukiwa hauna vanila unaweza ukaweka hata ganda la ndimu ili kuondosha shombo la yai. Na baada ya kuweka vanila yako au ganda lako la limau au ndimu, uchanganye vizuri mchanganyiko wako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na uhakikishe kuwa mkono wako ni mwepesi sana katika kuchanganya mchanganyiko wako. Baada ya hapo basi utahitaji unga. Nimepima unga kiasi cha kikombe kimoja, na ikiwa utaongeza recipe zaidi, unaweza ukaongeza mayai yako au pia sukari yako. Uchanganye unga wako vizuri, na baada ya kuchanganya vizuri utafuatilia na kuweka haba soda yako, na baada ya kuweka haba soda yako utafuatilia na kuweka maziwa yako. Baada ya kuweka maziwa uchanganye vizuri unga wako, na uhakikishe kuwa unga wako una ukanda mgumu, hautatikani kuwa unga mlaini. Na ikiwa hautakuwa na haba soda basi sio lazima, unaweza ukazipika hivyo hivyo. Mahitaji yote nitawekea hapo katika description box ili usipate kusumbuka. Kama unavyoona unga wako unafaa uwe kama hivyo, sio mlaini, ni mgumu. Na baada ya hapo basi tuendelee na hatua inayofuata. Chukua donge lako na unyunyizie unga kwa juu kiasi, kisha uchukue kifimbo chako cha kukandia chapati na ukande unga wako mpaka pale utakapokuwa mwembamba kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya hapo basi utachukua kifuniko tu cha maji na utaanza kukata shapes kama hizo mnazoziona hapo katika video. Au ikiwa una shapes zako mwenyewe utakazozipendelea, basi unaweza ukatumia shapes zako mwenyewe. Lakini leo nimependelea kutumia kifuniko ambayo nimeona ni rahisi sana na haichukui muda katika kuvitengeneza. Ukishamaliza kuzitengeneza snacks zako, teleka mafuta yako jikoni na uhakikishe kuwa mafuta yako yamepata kiasi peke yake. Na baada ya hapo fuatilia na kuweka snacks zako. Na hapo basi uhakikishe kuwa moto wako ni mdogo, usiweke moto mkubwa, kwa sababu zitawahi kuiva lakini ndani zitakuwa mbichi na hazitakuwa crunchy. Kama ulivyoona ni recipe simple sana na ni rahisi sana pia kutengeneza muda wowote ule. Ikiwa umefikiria snacks ambazo ni za rahisi sana, unaweza ukatumia recipe hii ambayo ni simple sana. Na kama unavyoona hapo snacks zetu zinapikika katika moto mdogo. Na hapo basi uzigeuze snacks zako ili zipate kupikika pande zote mbili. Na uwe makini sana, uwe karibu na jiko lako pia zisipate kuungua au kubadilika kala sana. Na baada ya hapo kama unavyoona snacks zetu zipo tayari. Hakikisha umeandaa sehemu ambayo snacks zako zitakapotoka mafuta. Kama unavyoona zimepikika vizuri. Ikiwa utataka brown zaidi unaweza ukaziwacha zikakuwa brown zaidi. Na baada ya hapo fuatilia na kupika zile nyingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza. Na kama unavyoona hapo snacks zetu zipo tayari kabisa kuliwa kwa chai, au unaweza ukaenjoy kwa maziwa baridi,
au pia unaweza ukaenjoy kwa fresh juice baridi. Kitu chochote kile utakachokipendelea unaweza ukaenjoy nacho. Kama unavyoona ni crunchy sana. Ni recipe simple sana pia. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali sana na kuomba usisahau kusubscribe. Inasaidia sana ukuaji wa chaneli yangu. Pia usisahau kuniachia like yako hapo chini na kuniachia comment yako nzuri. Asanteni na kwaherini.